Platinum's on the line. Who you are? How you doing, man? I have a present for you. Platinum's. Kuna watu wanakula wengine. A present. Usije ukatupanga. Tafadhali, subscribe. Now that tumemaliza story ya BBI. No BBI, there will be no election. Sisi hapana tambua hiyo. Hatukumaliza hii story. That one I can tell you for free. Msiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs. Sisi tukopoa. Ambia huyo anko wa mashati kubwa kubwa. I will cast. Wakenye tuko na njaa. Hatuna time ya siasa. Kama chama cha UDA. Watu wenye njaa. Sasa ndio tunaongea. Tumesimamia wanyongwe. I am finished. Bishop. Tumesimamia wanyongwe. Sisi ni wa BNKE. Wanyongwe. Governor. Hata mimi nimeinua mkono. Well, judge. Unataka kutunyonga. Upepo ikielekea huko chini, wacha iende. Ikirudi kuelekea huko juu, wacha iende. Wanyongwe. Kabi. Let's do this. Wananchi hawatakubali. Sisi wenyewe ndio tutakupanga. No way! No way! Hii ni mpango ya unye. Sasa unanilaumu mimi namna gani? Shauri yenu. Yesu! What did you just say? Shauri yenu. I'm sorry. Continue. Are we being serious? Kena. Mimi na burudika burudika moyoni. Nyonge ni kabi. Kacho buzi. Hapana. Ah, mtu nyonge ni mtu kule basi. I'm ready to test your food. Unatakaje? 1 minute tu. Kwa nini? To shout out our fans. Iyo ni uwango. Ni kweli. Unisikize, najua unasikiza television. From Kenya. Is it from a village? From Saudi. USA. Qatar. United Kingdom. Bahrain. Na countries zingine nyingi. Ambazo tuta shout out. Hivi karibuni. To our diehard fans. Shout out to Dinspan Kerote. Alex Waweru. Delphine Wangari. By the way, unakumbuka Delphine Wangari? Yule alisema, looking forward to your videos. Na tunakupromise hatute disappoint. Keep commenting. This way we get to mention you. Alafu guys, subscribe, subscribe, and subscribe. Imagine 88.9% ya mafan wana watch but waja subscribe. Subscribe ni free. Akura chaje sata. Hey, sasa wache tujipange. Ama tukupangue. Lakini tulikosea wapi? Munatakaje. Wanawake wengi katika utawala wa Kenya. Hata mimi ni mmoja wao. Wa? Na mtu atuje call. Simba. Platinum's on the line. Shida. Who you are? How you doing, man? Tunahitaji visa. I have a present for you. Unu unabonga hivyo. Platinums. Uyu ni simba kweli. Nasikia kuna watu wanakula nyama. A present. Kuna watu wanakula wengine. A present. Ai! Hala? Eh? Usije ukatupanga. This country should be disbanded and everybody should go. Thank you.